Huu ni mwanga wa Iqra. Je, wajua vision ya Iqra ilianzwa na nani? Miongoni mwa mambo ambayo sikudhania katika uhai wangu nitaona idhaa ya redio nisikie Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Mtazamaji wa kheri, karibu sana katika sehemu hii ama awamu hii mpya kabisa katika Iqra FM, ambapo tumekuanzishia segment kama hii ili uweze kujua mambo mengi ambayo yanahusiana na idhaa hii iliyo tofauti, na vile vile pia tupate fida ya kuweza kuzungumza mambo mengi ambayo pengine hatujapata nafasi kamili ya kuweza kuyataja katika redio. Alhamdulillah, podcast kama hii ambayo itakuwa inakujia kila wiki katika idhaa yako iliyo tofauti, na vile vile katika social media zetu YouTube, TikTok, Facebook na kwingineko, itakuwa inakupatia mwanga na ufafanuzi wa tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, ili na wewe pia uweze kusafiri nasi katika safari ya idhaa hii iliyo tofauti 95.0 Iqra FM, na ndio lengo kubwa kabisa ya kuweza kupata mwanga kama huu. Huu ni mwanga wa Iqra. Je, wajua idhaa hii ilianza vipi? Je, wajua vision ya Iqra ilianzwa na nani? Wewe unasikiliza idhaa, unapiga simu, unafurahia, unapata mambo mengi, lakini wajua Iqra iko na miaka mingapi tangu ilipokwenda hewani? Basi hapa tutakuwa tunakufafanulia ili uweze kuelewa. Mimi ndugu yako Nur Said nitakuwa wa kwanza leo kuweza kuzungumza, na vile vile wewe pia kuweza kupata faida ya idhaa hii imetoka wapi, iko wapi na sasa inakwenda wapi. Na leo katika studio, alhamdulillah, nimebahatika kuwa na moja katika veterans, mimi nitasema katika idhaa hii, Sheikh wangu, wakili wetu, ndugu yetu, mzee wetu Sheikh Ibrahim Lidhome ni veteran katika idhaa hii iliyo tofauti, na ni miongoni mwa wale ambao mbali na kuwa vision ilianzishwa na mtu mwingine, lakini wao waliibeba vision kama hii na wakakimbia nayo mpaka tuko hapa hivi sasa. Credit nyingi inarudi kwao, kina Sheikh Ibrahim Lidhome na wote ambao ni waasis wa idhaa kama hii. Karibu sana Sheikh Ibrahim. Shukran sana Nur Said, mashallah. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Amin ya Rabbi. Maana kila wakati tunapokusikia, tunapokuwa nawe, basi tunajivunia sana uwepo wako, ilmu yako na saha zako. Mara nyingi mimi hukumbuka na saha nyingi tu sana ambao unaniambia, lakini tutazungumza hiyo siku nyingine Inshallah. Lakini leo Sheikh, tunataka tusafiri ili tuweze kuielewa hii idhaa hadi ilipofika hapa hivi sasa. Imetoka wapi? Ilianza vipi? Vision ya kwamba tuwe na idhaa ya Kiislamu wakati wa utawala ambayo ilijulikana kama ni utawala wa kimabavu. Naam. Ilikuwa kuwaje mpaka vision hii ikatimia? Falyatafaddal mashkura. Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'una bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Kwanza kabisa Nur, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo ametupa, neema ambazo hatuwezi kuzihesabu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na miongoni mwa neema ambazo tuko nazo sisi kama Waislamu wa nchi kama hii ya Kenya ni kuwa na idhaa kama hii. Alhamdulillah. Nur Said, mimi kwa umri sasa nimefikisha miaka 66. Alhamdulillah. Nimetoka chuoni Pakistan mwaka wa 93. Ndio nikajiunga na chuo cha Kenya School of Law. Nur Said, miongoni mwa mambo ambayo sikudhania yatakuja kutokea katika uhai wangu. Sikudhania katika uhai wangu nitakuja kufungulia idhaa ya redio nisikie Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Miongoni mwa mambo ambayo sikudhania katika uhai wangu nitaona ni kuwa kuna chuo cha Kiislamu Kenya. Miongoni mwa mambo ambayo sikudhania katika uhai wangu nitaona kuwa kuna taasisi zinazotoa huduma za fedha ambazo zinajitahidi kuwahudumia watu Kiislamu. Wallahi sikudhania. Lakini tunasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na bidii za kibinadamu hakuna jambo ambalo haliwezi kutimia. Wacha turudi nyuma. Na wajua historia ama tarehe ni somo muhimu sana, kwa sababu linatufundisha tumetoka wapi na mahali tulipo tumefikaje, na itatusaidia tunakwenda wapi. Iqra FM, idhaa iliyo tofauti. Kwanza nitaanza na kwa nini inaitwa idhaa iliyo tofauti. Ni kwa sababu wote waliokuwako wakati huo ikianzishwa walisema ile siku ambayo itawekwa on, mawimbi hayatakuwa sawa tena, yatakuwa tofauti. Mawimbi yatakuwa tofauti kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya katika mawimbi kutakuwa na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katika mawimbi ya Kenya ya matangazo kutakuwa na Qur'ani inasomwa. Watu wakasema no, a station with a difference. Ndio maana unaona mwito wake pale chini, a station with a difference. Na wakati huo haikuwa 95.0, ilikuwa 95.1. Sasa turudi nyuma. Huwezi kutaja mwanzo wa Iqra bila kutaja Baraza Kuu la Waislamu Kenya, SUPKEM. Pamoja na mengi ambayo husemwa, lakini tunasema mgala muue na haki yake lazima umpe. Katika legacy kubwa za SUPKEM mambo ni mengi. Ni kuanzisha idhaa hii ya Iqra FM. Na lazima tutaje wazee waliokuwa wakati huo. Bismillah, muhimu sana. Baadhi yao wako hai, baadhi yao wamekwenda mbele ya haki. Chairman ambaye alikuwa ni kichwa cha SUPKEM, mzee wetu Profesa Abdul Ghafur El Busaid, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Amekuwa naye Mombasa, mgonjwa na umri ni mkubwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Amen. Wakati huo alikuwa ni mkufunzi katika kitengo cha chemistry. Yeye ni profesa wa chemistry. Subhanallah. Si profesa wa sheria ya Kiislamu. Profesa ni katika vigogo wa chemistry katika chuo kikuu cha Nairobi. Allahu Akbar. Watu wengi hawajui. Naibu wake wakati huo alikuwa ni mzee wetu, yuko hai lakini ni mgonjwa. Abdallah Kiptanui yuko Kericho. Kericho. Yes, Abdallah maskini miguu inamsumbua. Ni watu wazima, wale ambao wako hai ni watu wazima. Aliyekuwa organizing secretary Hayyun Yurzaq Hussein Sharif Alhamidi. Hayyun Yurzaq. Mashaallah. Inshallah. Na nataraji katika hii podcast atakuja kuzungumza pia, kwa sababu nitaeleza dauru yake ya kuwa karibu na Ahmed Khalif. Wakati huo alikuwa ni organizing secretary, ndio ilikuwa cheo chake wa SUPKEM. Kisha kuna katibu mkuu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Waziri Ahmad Muhammad Khalif. Katika SUPKEM alikuwa. Yes, alikuwa ndio secretary wakati huo. Sasa nazungumzia 2001 lineup, kwa sababu huwezi kuzungumzia kuanzisha kwa Iqra bila kujua ile lineup, lazima tuijue. Haya, tuna religious affairs, marehemu Muhammad Shabwana, Allah yarhamu, mzee wetu kutoka Lamu. Alifariki wakati wa COVID. Mwenyezi Mungu amrahamu. Naibu wa Secretary General ndugu yenu Ibrahim Lethome, bado green wakati huo, mbichi bado. Ndio umemaliza sasa Kenya School of Law, lakini kina Khalifa ametusukuma kwenye siasa ile ya ufungamano, katiba, mambo ya katiba. Kumbuka ndio vuguvugu linaanza la mambo ya ufungamano, t-shirt za green. Yes, Moi anasema katiba itaweza kurekebishwa, lakini na bunge. Wanjiko, watu wengi hawajui neno Wanjiko limetokea wapi. Moi ndio alisema Wanjiko, unajua kitu gani? Wanjiko unajua kitu itakwenda kufanyiwa bunge. Sisi tukaungana, watu wa dini wote tukaenda ufungamano. Mimi nilisukumwa huko na kina Ahmed Khalifa. Au kuingia katika activism wakati huo George nishaingia. Mimi nakumbuka activism ya kwanza ni mchakato wa kubadilisha katiba ulipoanza.
Waislamu waligawanyika makundi mawili. Tujihusishe katika mabadiliko ya katiba ama tusijihusishe. 2001 mwanzo. Kuna wengine walisema katiba ya kikafiri hii bwana, achana nayo. Grupu nyingine ikasema jamani, tunahusika na tujihusishe tusijihusishe, marekebisho yatafanyika na katiba mpya itakayobuniwa lazima tuifuate. Kwa hivyo maslaha yetu ni kuingia. Nakumbuka kikao kilifanyika Pan Africa Hotel. Na waliongoza hicho kikao, lazima tutaje watu. Kina Abdurrahman Wandati, kina Abdul Hamid Silaj, kina Said Athman, kina Abdullahi Abdi. Ilikuwa ni kikundi kinaitwa ilikuwa Muslim Consultative Council, MCC. Ikiitwa MCC. Nakumbuka ndio mara ya kwanza mimi napata ninakuwa nasukumwa kukaa kwenye jukwaa kueleza watu elimu niliyosoma kuhusu sheria ya Kiislamu na sheria ya Kizungu itatusaidia vipi tujihusishe tusijihusishe. Nakumbuka tumekwenda pale Pan Africa Hotel na nikatumia kitabu cha Abdallah al-Maududi, Abul A'la al-Maududi wa Saudia. Pakistan. Abul A'la al-Maududi ni Mpakistani, Allah yarhamu, mwanzilishi wa Muslim Brotherhood huko, wanaitwa Jamaatu Islamia mpaka sasa iko. Ameandika kitabu The Islamic Constitution. Vipi tusilimishe katiba za ulimwengu ziwe za Kiislamu. Sasa na mimi mwanafunzi nilisomea huko, nilikuwa na hiyo nuskha, na sasa hiyo nuskha navyozungumza iko Somalia. Kwa sababu mmoja katika wale tuliosoma na wao anaitwa Farah Abdul Qadir, ni waziri wa elimu sasa kule Somalia. Na alikuwa anasoma sheria, lakini nyuma yangu mwaka mmoja walipoanzisha serikali kule alitaka pia nimpe, ikawa ni hiyo nuskha hiyo moja ndio nilimpa, na nakumbuka hiyo ndio nilisimama naye nikatayarisha presentation pale. Wale ambao hawakutaka tujihusishe walitukufurisha, mnajiingiza kwenye katiba. Baadhi yao hatuwataki kuwataja majina, lakini wako wengi. Ina marhum Sheikh Musallam, Ahmad Musallam walikuwa wakatunga mkono na wengine. Na nakumbuka kulifanyika tukio, alafu tuingie katika wanzilishi wa Iqra. Kule kutakuwa na chombo chetu cha habari wakati huo. Msimamo tuliotangaza pale kuwa hatumuungi mkono Moi, na sisi tutajihusisha, lakini tutakwenda upande ule mwingine. Tukasema hizo habari zisitoke kwenye vyombo vya habari kwanza, tukae tunyamaze nayo. Lakini kukawa na mmoja katika wanahabari huru Muislamu alikuwa na sisi, sitaki kumtaja jina sababu yuko na saizi maskini amepatikana na maradhi kama ya akili hivi, hayyun yurza. Siku ya pili yake tunaona mojawapo ya magazeti ya nchi zile habari, akaitwa akasema, mimi na riski yangu naipata kupitia hii, inabidi niseme. Usaliti mkubwa ulitokea. Ikawa kuna hamu ya sisi kuwa na vyombo vyetu vya habari. Ahmed Khalif, watu wengi hawajui, lakini ana khalfia hiyo ya utangazaji. Alikuwa yeye ni msomi wake, ni mwanahabari. Amesomea hiyo taaluma. Ilikuwa hata tukitaka kutengeza press statement yeye ndio anatayarisha. Ahmed Khalif alikuwa mzuri sana katika mambo hayo. Mungu amrahamu. Kwa hivyo tuko kwa sasa Sheikh Ibrahim Lithomi ni deputy secretary general na Khalif ni secretary general. Haya. Sasa ikawa tunataka kuwa na chombo chetu cha habari. It was a dream, unaona, ni ndoto, haiwezekani. Kwanza hizo rasilimali zitapatikana wapi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkiwa na nia anafungua njia. Lakini hafungui bila zile akhdh bil asbab. Lazima. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, ukiangalia utaona alifanya mikakati ya kibinadamu, kisha mingine akamwachia Mwenyezi Mungu. Mojawapo ya mikakati hakutoka kuelekea Madina moja kwa moja, ameenda opposite direction. Katika mikakati pia ametafuta mtu wa kumuongoza. Ingekuwa ni siku hizi angetumia Google Map. Lakini kulikuwa hakuna Google Map. Ajabu ni kwamba mtu yule pia hakuwa Muislamu. Inatuonyesha unaweza kufaidika na ilmu ya mtu asiyekuwa Muislamu. Kuingia pangoni pia ni katika akhdh bil asbab. Lakini sababu hufika mwisho. Yaani kwa ufupi Sheikh, unachomaanisha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu
toa tu na mfikishe kama Madina Isra wal Miraj, kama Isra wal Miraj. lakini anamwambia khudh bil asbab Ehe, aaqiluha watawakkal ala Watawakkal Allah, ala mfunge Allah. ngamia. Unajua, nimeangalia hiyo hadithi haijasema thumma, imesema wa wa aqiluha watawakkal, Watawakkal. vyote viwili sambamba. Kwa hivyo ikawa nia ipo, na tunajua Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata, lakini zile sababu kwanza kupata hiyo nini, frequency. Alhamdulillah, ndugu yetu Khalif anajua, na wakati huo yuko kwenye opposition. Kwa sababu ya nini? Alikuwa in the cold for 5 years ya kisiasa. Katika utawala wa mwisho wa Moi, yeye alikuwa nje. Alimanuva vipi Sheikh kupata Unaona, kupata sasa frequency? ile alipokuwa katika serikali ya Moi, alikuwa naibu wa waziri wa labor na wa afya, nakumbuka. Ofisi ya wa utalii. Unajua utalii house Nairobi, ofisi yake barabarani hapa Uhuru hayo iko tu, upike Uhuru kunayo hapa karibu Laico Regency hapo nyuma. Utalii house iko hapo, ofisi yake ilikuwa hapo akiwa naibu waziri. Nakumbuka ilikuwa tunavuka tu kutoka Supcam tunakwenda kumsumbua pale. Sasa yeye kwa sababu ya uzoefu wake na marafiki serikalini na nini, akapata frequency. Alhamdulillah. Sasa frequency imepatikana, vifaa viko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kila wakati kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemweka hapo mahsusi. Hii ndo kazi yako. Sheikh Shebwana, Allah yarhamu, Muhammad Shebwana, ambaye alikuwa ni religious affairs. Ana uhusiano mzuri na Libya kwa sababu alisomea huko, alisomea kule, na alikuwa ni mwakilishi wa Islamic Call Society ya Muammar Gaddafi. Na yeye pia tunaomba Mwenyezi Mungu amrahamu mahali alipo Muammar Gaddafi. Naam, nasema mgala muue na haki yake mpe. Ukienda Rwanda, Burundi saizi markaz kubwa zaidi ya Waislamu amejenga yeye. Uganda msikiti mkubwa zaidi, center kubwa zaidi amejenga yeye. Ukienda Chad, so unajua yeye ilifika mwisho ikawa sasa anaelekea Afrika, ataka kuinua Afrika. Kwani nani alisababisha jina kubadilika kutoka OAU kuja AU? Ni yeye. Gaddafi. Nakumbuka nimekwenda Kampala katika msikiti wa Gaddafi. Allahu Akbar, massive. Very good. Hapo ndio mufti, the grand mufti yuko pale ofisi yake. Na ni kubwa Sheikh. Kubwa. Basi nenda Burundi. Pia mimi huenda Burundi kwa sababu ya mambo ya Islamic finance. Markaz kubwa. Chad. The International Conference Center pale ni Gaddafi. Jamena. So uhusiano wetu sasa na Islamic Call Society kupitia kwa Muhammad Shebwana. Nakumbuka mara kadhaa tulikwenda Libya kutana na mzee mwenyewe moja kwa moja kupitia hakuna sijui upitie kwa kuna watu wake kama kuna Dr. Muhammad Sharif alikuwa ni katika wale directors wa Islamic Call Society. Kosi ilikuwa inapitia kwake. Na vifaa vya kwanza vya Iqra yeye ndio alifadhili. Muammar Gaddafi. Sijasahau hizo meza za green, sijui kama mlizikuta meza za green. Na hizo sijui kama ni keyboard ama ni mnazitaje hizo ma-computer hizo na alafu mixer. Na minara hiyo na jengo lenyewe ilikuwa ni Bandari Plaza Westlands. Pale Westlands. Bandari Plaza ndio Sheikh Muhammad Shebwana alikuwa anabebana na mizigo ya kuja kupandisha. Naam. Sasa watafutwe sasa wataalamu. Mzee huyu ameacha juzi mtaalamu mzee Geoffrey Gatugi. Alikuwa bado kijana. Unajua nimekuja kumuona Iqra hivi akija kutoka amezeeka maskini. Geoffrey Gatugi wakati mmoja ninazungumza naye anasema passion yake sana ya kufanya kazi na Waislamu ilitokea kwa KBC, maana alikuwa ni engineer pale. So akikutana na mashekhe wengi wakija pale, akienda Seoul Olympics 1988 nafikiri. Anasema Waislamu wamemwathiri sana. Na nakumbuka wakati huo tulikuwa mara nyingine KBC wanatupa nafasi kunafanya kulikuwa kuna ukumbi wa fiqh. Ukumbi wa Kiislamu. Nilikuta baadhi ya watu wako pale, tukaanza kujiunga, tukaingia pale. So wataalamu kama yeye ndio alikuja akasaidia. Manager wa kwanza wa Iqra, watu wengi ukumbuka marehemu Salim Mohamed. Yeye amekuta station iko tayari. Wallahi. Kuna ndugu yetu
Hayyun yurzaq. Na alianzia utangazaji KBC. Kumbuka KBC was the only station wakati mmoja, the mother. Obvious. Akaja anaitwa Muhammad Ramadhan, yupo hai, Hayyun yurzaq, yuko Tanzania, amegura, anaishi Tanzania. Hiyo tunazungumzia mwaka gani? 2001. 2001. Yes, that is like 27 years ago. Yeah, 27 years ago. Na mtoto wake ambaye hivi sasa yuko pale Jamia anaitwa Atik. Ikiwezekana hizi podcast kabla mtamaliza mwiteni. Ndio alikuwa katika technicians wa kwanza, kwa sababu yeye ni mtaalamu mambo ya hata sasa kompyuta zetu zikiharibika tunampelekea pale Jamia. Kijana mmoja mashallah ameshika dini sana, anaitwa Atik Muhammad. Yuko pale. Baba yake Muhammad Ramadhan alikuwa anamchukua pale, wanasaidiana katika kufanya kazi pale. Amekaa muda gani huyu bwana Muhammad Ramadhan? Tuseme kama miaka 2-3 hivi mpaka station kwa hivyo yeye ndo alikuwa pioneer, yani pioneer manager. Alikuwa ni yeye Muhammad. Na Khalifa alipokuwa anaipenda hii station, do you know, alipokufa familia yake walikuwa nafikiri ni yake personal, kwa sababu Khalifa alikuwa mpaka analala pale ndani, wakati mwingine alikuwa na chumba pale, alikuwa anaambiwa mpaka watu wakafikiri ni personal. Lakini anatembea na redio kila mahali, anasikiza Iqra. Alivyokuwa anaipenda, Mungu amrehemu. Unaona? Na yeye passion yake ni kuwa tuwe na kituo ambacho ni chetu wenyewe, content ni yetu sisi wenyewe, sisi ndio tunaicontrol sisi wenyewe, kuelimisha Waislamu kupitia chombo kama hiki. Kabla hatujarudi kwa manager huyu ambaye unasema alipioneer kama miaka miwili, tunamjua Ahmad Khalif alifariki muda mchache tu baada ya hii serikali ya NAK kuingia. Mwezi mmoja, hata ukuisha mwezi mmoja, hata mshahara wa kwanza hakupata. Tarehe 24 mwezi wa kwanza, Januari. Hiyo iliathiri vipi hii idhaa na ile dreams ya hii idhaa? Kusema kweli, ndoto yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Ahmad Khalif amekufa Ijumaa usiku kuamkia, Jumamosi. Ijumaa Ahmad Khalif tulikuwa ofisini kwake, mimi na Sharif, kwa sababu Sharif ilikuwa yeye na hivi na Sharifu maskini. Mpaka ndege inaanguka wako pamoja ndani ya ndege. Ala. Hata kiti alichokalia Khalifu ndio akaja kufa kilikuwa cha Sharifu. Wakabadilishana. Sharifu muite muulize nini kilichomfanya abadilishe. Kadari ya Mwenyezi Mungu. Sharifu ndio alikuwa anakalia hicho kiti. Wanakwenda homecoming ya nani? Ya Mudi Awori. Serikali mpya, mwamko mpya, NAK. Kisha center of power, political power ya Northeastern imeshift all of a sudden from Garissa to Wajir. Viongozi wote wa kisiasa kutoka huku sasa Khalif ndio center. Ndio kama kingpin. Nakumbuka hiyo Ijumaa tumetoka usiku ofisini kwake. Imebidi ni mdrop na gari yangu nyumbani kwake. Hapa kunaitwaje? Mwisho wa Jogoo Road, kuna hiyo estate ambayo iko hapo, pita Buruburu. Makadara. No. Toka Buruburu. Hamza. No. Unaona Outer Ring Road. Pale inapokutania na hii Jogoo Road pale, kuna estate hapo inaitwaje? Nafikiri jina imenitoka kidogo. Lakini hapo ndio alikuwa anaishi. Mtazamaji tuambie katika comments hapo hiyo estate inaitwaje. Basi alikuwa anaishi hapo. Nakumbuka tumemdrop hapo. Kwa nini gari lake la serikali hakumdrop? Kwa sababu amemchelewesha sekretari wake ambaye alikuwa ni mwanamke, si Muislamu. Akaona vibaya huyu mwanamke kwenda nyumbani usiku na taksi au na matatu. Akatoa gari lake la waziri limpeleke, sisi tumdrop Allahu Akbar nyumbani kwake. Tawadhu. Nilikuwa na kijigari kidogo Toyota Carina, sijaisahau, KAB 218C. Kweli hujaisahau. Inakaa iko na historia kubwa hiyo. Nikamdrop Sharif, nakumbuka wakati huo usiku, kwa sababu ofisini kwake kulikuwa kuna hivi jamaa kwenye waiting room, mpaka akamwambia waziri, lazima ubadilishe sasa. Itakuwa ofisi ya serikali ni watu tu, jamaa wanakuja nyumbani hapa kama nyumbani.
na yeye maskini alikuwa na roho nzuri, hawezi kumwambia mtu hawezi usije. kumrudisha mtu. Almuhim, ndoto yake hiyo siku anatuambia, mimi ninakwenda homecoming ya Awori Mudi. Saturday, naenda homecoming yangu. Ilikuwa akitoka huku anakwenda Anakwenda Wajia. Nikirudi tunaanza mikakati ya kuanzisha Iqra TV. Sasa hiyo Iqra ishakwenda katika hewani. Alhamdulillah, inaendelea kila mahali, watu wanaisikiza. Qadarallahu, amefariki. Mwenyezi Mungu Na akamchukua. huku kufariki kwake kuna ibra kubwa. Naam. Wamemaliza shughuli kule, ikawa ni wakati wa kurudi, ikawa ni wakati unakaribia wa alasiri. Akasema, jamani, mimi nataka kuswali. Akamwambia, atwende, ndege ni dakika kadhaa kutoka Busia kufika Nairobi, utaswali. Akasema, kama hamwezi kunisubiri, nendeni, nitakuja na gari. Huyu ni waziri wa leba. Awaambia watu hivyo. Na wakaona ako serious kweli. Ndege ikaambia, subiri mpaka waziri amalize kuswali. Ameswali, ameingia ndani ya ndege, bado maji ya udhu yako kwenye ndevu zake. Kwa sababu mimi nilishika mwili wake baada ya kufa hapa. Allahu Akbar. Mimi mpaka naingia kaburini nimebaki na damu mikononi, kwa sababu tumeenda mpaka alizikwa Wajia. Tumekwenda Wajia. Ile siku ilikuwa ndio homecoming yake, ilikuwa ni homecoming kweli, lakini maiti. Watu walilia sana. So ndio habari zikaja. Mimi nakumbuka karibu baada ya alasiri, mimi wakati hiyo nafanya kazi na CKRC. Tumefanya bidii, tumetoka ufungamano, tumejiunga sasa na tume ya Yashpal. Katika watu ambao tulikuwa tumependekezwa na SUPKEM, mimi nilikuwa nawakilisha SUPKEM. Kwa hivyo nikaja CKRC na gari ya GK. Nakumbuka nasikiza radio. Nilikuwa naenda kumwona mamangu, Allah yarhamha, niko na mke wangu. Tukasikia habari, tunasikitika, kumetokea ajali ya ndege uwanja mdogo wa Busia, na aliyekuwa waziri wa leba amefariki. Hakuna waziri mwingine wa leba, Ahmad Muhammad Khalif. Mtoto wake ambaye alikuja akawa naibu wa waziri baada hapo, Muhammad Khalif, alikuwa njiani anaelekea na gari la waziri na madereva na nani wanaelekea Wajia kuandaa Jumamosi. Wakiwa njiani wanapata habari mzee amefariki. Mama yuko pale, watoto wake wako pale. Kina Abdul Ghani namuona siku hizi anafanya kazi biashara ya hoteli hapa. Kwa hivyo inamaanisha dream yake ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa sana. Sasa naona hapa mahali tulipo pana historia yake pia. Tuko Al-Huda hapa. Na huu uwanja una historia kubwa, na Iqra pia ina historia na hapa mahali. Mwezi wa Ramadhani mwaka huo 2001 tulikuwa tumealikwa iftar na waziri Najib Balala. Wakati huo Ahmad Khalif bado hajakuwa bado uchaguzi haujafanyika 2001. Tuko 2001 December. Ndio watu wanajiandaa 2002 uchaguzi. Unakumbuka kulikuwa na Pentagon? Naikumbuka sana. Very good. Kina Najib Balala alikuwa one of them. Ametualika iftar siku ya Alhamisi, Hilton Hotel. Tunakaa pale tunakula, mara akaingia ndugu yetu mmoja, ni marehemu sasa, lakini watoto wake naona, Muhammad Umar, kwa kibonge hivi. Huyo wa Malindi Dishes ama? La. Muhammad Umar sio Malindi Dishes. Muhammad Umar jamaa Mwarabu, watoto wake wengine ni pilots, na mmoja namuona sasa anaingia katika siasa. Muhammad Umar alikuwa ni jamaa wale wakali, na hasa mambo ya dini. Alikuwa na hamasa kana. Alikuja akatukuta pale tumeswali maghrib, ndio tunangoja chakula kiandaliwe. Na unajua sasa maandalizi ya hoteli 5-star hotel. Alikuja, Waislamu gani nyinyi mnakula hapa na msikiti South Bio unachomwa? Allahu Akbar. 2001. Yes, December. Ukiangalia utaona wakati huu siasa za Moi na ufungamano zimepamba moto, na moto, yani Moi hataki kuona viongozi wa dini. Kwa sababu tumesema lazima tunaongozwa na nani kule? Ahmad Khalif, Ndingi Mwananzeki, Gitari, Bishop Gitari, na nani mwingine alikuwa anaitwa nani wa NCCK, alikuja kama mbunge wa Mutava Musimi, alikuwa secretary general wa NCCK.
tuko huko na kina Mwai Kibaki, tunakula mandazi naye pale Ufungamano. Mwai Kibaki Na atakuwa rais mwaka ujao. very good. Hiyo ndio ilivyokuwa. Na kina Kiraitu Murungi tuko nao huko, Kibudha Kibwana tuko nao huko, kina Orengo tuko nao huko. Basi kukatokea tukio, na nataka kutaja Iqra sasa, tukio kubwa ambalo Iqra ilitoa athari kubwa. Hiyo Alhamisi, na ni mwezi wa Ramadhani, tumewacha iftari, tumekimbia hapa kwa sababu msikiti hapa Al-Huda ilikuwa ya mabati, pale skuli iko ilikuwa ya mabati pale kina sasa mmekuta ya mabati habibi. Ulikuwa na msikiti wa mawe ukachomwa, ndio ukajengwa mabati. Nimekumbuka. Sasa ule ndio umechomwa, ikaleta ifujo. Tatizo ni hapa mpaka na kijiji. Watu wa kijiji wamechukua pato, kisha vibanda vyao vikachomwa. Wakasema ni msikiti umechomwa, wakaja wakachoma msikiti. Ya Rabbi. Sasa kanisa voja ilichomwa, nakumbuka. Ikatangazwa Iqra, si ni Alhamisi usiku. Kuna msikiti umechomwa South B. Waislamu wote kesho mnatangaziwa mwende tukaswali hapo mahali msikiti umechomwa. Ardhi ya Waislamu inachukuliwa. Hii ardhi imenunuliwa na mzee anaitwa Bagedo. Allah yarhamu, Saudi. Ngalitoa. Tumekuja hapa jioni, moshi bado unafuka. Msikiti umeungua. Watu wametangaziwa kesho sote hapo kwenye uwanja. Tunaswali Ijumaa. Ya Rabbi, ya Rabbi. Nakumbuka hiyo tukio. Tumekwenda Ufungamano. Tukakaa pale, tukaambiwa sasa kuna shida. Tumepata habari Waislamu wanatembea kutoka Korogosho, kutoka Mathare, kutoka kila mahali wanakuja hapa, na hamasa ziko juu sana. Kina mama mbeba kuni, watu wako tayari kufa kwa sababu ya msikiti hapa. Msikiti umechomwa. Na matangazo yametangazwa, Iqra imefikia kila mtu. Ndio athari ya media. Na watu wamefunga mwezi wa Ramadhani. Kina Ahmad Khalifa akasema sisi ndio majenzi wakati huo. Mimi Said Athman, Abubakar Zain, tukaambiwa nendeni mkatulize watu. Mimi nakuja na gari, mimi nimewacha gari Masjid Nur kwa sababu umati wa watu wanaotembea kutoka huko wanakuja hapa. Swala ya Ijumaa iliswaliwa hapa na moshi bado unatoka, na watu wakiangalia msikiti unatoka moshi bado, hamasa zinazidi. Nafikiri kuna watu sijui kama swala zao zilikubaliwa kwa sababu wengine waliswali mpaka mbele ya imamu. Yani namna umma ilivyojaa. Sasa baada ya swala na watu wanalia, watu wanaswali wakilia. Kisha kukatokea jambo ambalo lilighairi mambo katika mahali hapa kabisa, kwa sababu wale wazee tuliowacha kule, wale Wakristo walisema wacha tukawape Waislamu pole baada ya salatul Jumaa. Akaja mzee Gitari, Archbishop Gitari David. Ashafariki sio? Ashafariki. Na kina Mutava Musiemi na wengine. Tatizo walikuja na gari la PCEA na liko na msalaba. Suzuki Vitara ya blue, sitaisahau. Sisi tuko hapa na megaphone tunatuliza watu. Mara gari la kanisa likaingia. Na kule nje magari ya riot police yamezunguka. Mpaka hizi water cannons ziko pale. Unaona? Kwa sababu hapa panatarajiwa patatoka vurugu. Ilikuwa vurugu inatarajiwa baina ya wanakijiji na Waislamu. Hawa hapa hivi. Kwa sababu ilikuwa hakuna ukuta. Huu ukuta kila nikiuona namkumbuka marehemu Muhammad Umar, ndiye alifanya bidii mpaka ukuta ukajengwa. Sasa watu walipoona ile gari wakasema hawa ndio waliochoma. La hawla wala quwwata illa billah. Wale makasisi vijana wakaponyoka. Akabaki mzee Gitari ndani ya gari. Vijana hawataki kujua. Ni gari la kanisa. Sasa tukaona hapa kesho habari zitakazoonyeshwa kwenye magazeti ama leo jioni, kiongozi wa kanisa la Kianglikana auawa katika eneo la msikiti. Kuna Kenya tena hapa? Hakuna. Mwenyezi Mungu alileta ilham. Tukashikana hivi tunalizunguka gari. Mzee mwenyewe amelala chini, ameshika msalaba hivi.
damu inavuja hapa kwenye kichwa chake. Mimi nilifikiria amekufa. Allahu akbar. Amelala kwenye kiti hivi. Kuna vijana kwa hamasa mpaka wanakanyaga gari juu. Maana hiyo tukio ilikuwa ni moto, Sheikh, si mchezo. Ukisoma kwenye vyombo vya habari utaona. Tukalizunguka gari, tumeshikana hivi. Vijana wa Kiislamu kina Said Athman, kina Zainab Abubakar na wengine. Na maskini ni mgonjwa sana, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa hospitali. Tukaambia vijana, kama mnataka kuua tuweni sisi. Akaingia ndugu yetu mmoja Mborana, Hayu Nurzak, anaitwa Galgalo. Jamii ukienda utamwona amepaka hina, nywele zake ni red saa zote. Jamaa nguvu. Akaendesha gari likiwa hivyo limebomoka. Akalitoa pole na sisi tumelizunguka hapo hospitali. Kidogo Our Lady of Mercy OLM imelipuka. Mimi niliona kama ndio mwisho wa Kenya, wa dunia. Kwa sababu polisi ni kama waliachilia. Walisema fanyeni Kenya mnataka. Kwa sababu itasaidia kuvuruga ufungamano. Waislamu na Wakristo wakipigana, ufungamano itaisha. Ya Rabbi. Nur Said, mimi nakwambia nimetoka hapa karibu Maghrib. Nimekwenda kuswali Maghrib Jamia Mosque. Mimi nimelia, kasema kesho sijui habari zitatokea gani, huyo mzee amekufa ama ameumia. Lakini angalia mtu mwenye hikma, si Muislamu, lakini wacha tuseme hikma aliyoitumia. Na mpaka kuja kufa kwake alikuwa akikumbuka. Aliita kikao cha wanahabari. Again, the power of the media. Either kutengeza ama kuharibu. Gitari baada ya vyombo vya habari kuja na uko hospitali na ana bandage hapa kichwa, akasema jana kuna wahuni walichoma msikiti. Hakutaja Wakristo. Leo kuna wahuni wengine wamechoma kanisa. Hakutaja Waislamu. Angalia hikma ya mzee maskini. Na kuna wahuni walitaka kuniumiza. Ndugu zangu Waislamu wameniokoa. Allahu akbar. Habari zikatulia. Siku ya pili yake, Jumamosi, kulikuwa na harusi ilikuwa imeandaliwa kufanyika hapo kwenye kanisa. Sasa angalia emotions. Kanisa limechomeka, limeisha. Ikawa ile harusi inafanywa hapo nje ya majivu ya kanisa. Hamasa zikapanda. Lakini wakajitokeza baadhi ya Waislamu kuja kuwapa pole. Miongoni mwao mzee wetu Yusuf Haji. Allah yarham. Na viongozi wengine wakaonekana na wazee wa kanisa wanatoa pole na kushtumu hicho kitendo. Na Iqra pia ikawa inatangaza amani, hakuna vita baina ya Waislamu na Wakristo. Mambo yakatulia. Nataka ukipita pale uangalie lile kanisa, umbo lake watu wengi hawajui. Mimi ninajua umbo lake kwa sababu aliyeichora muhandis mwenyewe ni jamaa Mjaluo, namjua. Imechorwa kwa umbo la njiwa. Nataka uangalie njiwa akija kutua hivi, ndio ile kanisa. Na mahali pa msalaba ni kichwa cha njiwa ameshika tawi, olive branch. Haikuwa hivyo hii kanisa pale mwanzo. Ilikuwa ni message to the Muslims, peace. Soma historia ile kanisa. Kwa hivyo ukitaja Iqra, hilo tukio lazima ulitaje. Na vile Iqra ilisaidia kwanza kuwa mobilize watu kuja na pia kutuliza. Iqra FM. Na ndio hapo watu wakajua the power of media. Iqra FM ikawa sasa kila Muislamu anasikiza Iqra, na ikawa for the first time Waislamu sasa wana kituo chao wenyewe. Na katika watangazaji ambao baadaye walikuja kuchukuliwa na idhaa nyinginezo. Muhimu tuwataje hawa ambao ni pioneers walianzisha. Mmoja ni Jamila Muhammad. Mashaallah. Jamila Muhammad alikuwa ni msichana mdogo tu amemaliza skuli. Nakumbuka mimi na Ahmad Khalif tukimfanyia interview. Amaliza form 4. Maliza tu form 4, msichana mdogo. Akaanzisha kipindi kinaitwa A Whisper of Peace. A Whisper of Peace. Nakumbuka ilikuwa inakuja hivyo. Kina NTV na nini wamekuja kumpata kwa sababu kupitia Iqra. Kuna jamaa mmoja alikuwa na sauti nzito sana akiitwa Shaban Ulaya.
Pia alikwenda katika Nation, sio? Alikuja akachukua na Nation, lakini yeye ulikuwa unasikia tu voice yake, voice over yake ndio alikuwa na sauti nzito. Ulaya Shaban Ulaya. Kina Najma Ismail Sasa hivi yuko State House. Kwa State House. Ismail alikuwa huko. Nakumbuka ni one of the people ambao pia mimi personally walini inspire sana. Maana nilikuwa nasikiza Iqra sana. Nikimsikiliza Jamila na kipindi cha watoto kuna wakati pia. Alafu kulikuwa na kikao cha fiqh, tulianzisha kikao cha fiqh Muga, mimi, Sheikh Abdul Latif na Sheikh Shebwana na wengine, ukawa kuna hicho kipindi. Kuna msikia Sheikh Musallam pia. Na Sheikh Ahmed Muhammad Musallam alikuwako. Na masheikh wengine walikuwako pale hivi. Na fundi wa mitambo lazima tunakumbuka mafundi wa mitambo wa kwanza. Kuna kijana mmoja kutoka Buruburu akiitwa Saad. Saad sijui alikwenda wapi bwana. Kuna wakati nimekuja pale bandari, maana mimi nakumbuka nikiandikwa kazi Iqra ilikuwa ni mwaka 2006 kama sijakosea, na nilimpata mzee Salim Mohamed ndo Sasa alikuwa ndio manager pale. Lakini nilimpata Saad akiwa ndo fundi wa mitambo katika kipindi cha hii ya inaitwaje, Dini ya Haki. Naam. Alikuwa ndio fundi wa mitambo, alafu akamtrain Musa Khaemba. Kwa hivyo Saad ndo amemtrain Musa Khaemba. Yes. Na Saad amemwoa cousin sister yangu. Okay. Anaitwa Abubakar, Khadija Abubakar. Mashaallah. Na Saad mimi nimemjua tangu mtoto mdogo Buruburu. Namjua tangu akiwa mtoto mdogo, amekuwa na watoto wangu wengine. Mashaallah. Kwa hivyo namjua, ndio alikuwa katika fundi wa mitambo pale. Na katika watangazaji pia waliokuwa wako, kuna mmoja anaitwa Kipoma, Abdul Nasir. Sema alhamdulillah. Sofia, sema alhamdulillah, napenda sana kusema hivyo. Amenifunza mimi Abdul Nasir. Sofia Ibrahim pia walikuwa pale hivi, kina Abdia na watu wengine tu wengi wamepitia pale hivi. Kwa hivyo hiyo ndio historia ya Iqra FM. Ikawa sasa kila nyumba ya Muislamu ni Iqra. Sikiza Iqra, mbona nyinyi msikizi Iqra? Sheikh, hapo katika hawa watangazaji na alhamdulillah sasa ukiangalia wamekuwa ni one of the greatest people, kina Hussein Muhammad ambaye sasa hivi yuko State House. Jamila Munira Muhammad pia yuko State House. Nakumbuka pia kina mzee Ali Mwadama. Hata huyu anaitwa nani? Miswale alikuwako. Maana mimi nikiingia Iqra mwaka 2006 nimefunzwa kusoma habari na Miswale na Mariam Harun Sunusi. Kisha editor alikuwa ni Faruk Majani, sasa hivi nafikiri yuko Somalia. Na kina Harith Salim walikuwa pale wakitufunza. Na Sheikh, pengine utueleze katika programming ya Iqra, kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa nasikiza Iqra nikiwa shule 2001, nilikuwa form 3. Programming yake ilikuwa ni amazing Sheikh, ilikuwa ni perfect programming. Yani ikitoka hii unaona imekuja hii, ikitoka. Ni program zipi ambazo unaweza kukumbuka zilikuwa na mvuto na ushawishi mkubwa sana? Kwanza leo magazetini ilikuwa ni tangu siku hizo asubuhi kila mtu alikuwa anataka kusikiza na ilikuwa inafadhiliwa tangu siku hizo na Pembe Flow mpaka leo hii, miaka 27. Imagine Pembe Flow hicho ni kipindi chake pale asubuhi. Utamsikiza mzee Salim Mohamed hasa katika taifa, kuchambua Taifa Leo na nini na wengine, na mzee Muyaka bin Haji hasa kutukumbusha na katika vipindi vingine kama vile kikao cha fiqh ilikuwa pale, A Whisper of Peace ilikuwa ni ya watoto, ya kupasayo kujua, ya kupasayo kujua mpaka leo bado mpaka leo yuko pale Bandari Plaza, ndio ikaja ikahamia pale anaitwaje pale Ngong Road pale Adams Arcade. Kisha ndio alhamdulillah sasa tuko hapa hivi. Na katika hizi Sheikh, katika hizi transition wewe ulikuwa ni one of the center of the people wenye wamechangia Iqra kufika pale imefika. Hizi transition ilikuwaje katika kutoka Bandari kuja Adams Arcade na mpaka sasa tuko hapa South B? Kwanza lazima ujue baada ya hapo ilifika muda kwa sasa mimi siko katika SUPKEM, katika ile executive committee pale hivi. Lakini siku zote tuko SUPKEM,
tuwe ndani ama nje, tuko SUPKEM. Na Iqra mimi ikawa nabaki tu kama na alikuwa pale kwenda kufanya vipindi na nini. Lakini unajua Sheikh, watu wengi sana hawapati hii unaotueleza kwamba wewe you are part and parcel of the pioneers. Yeah. Watu wengi wakisikia unafanya kipindi cha haki hapa wanafikiri Sheikh Ibrahim Lidhome Sheikh tu. La, alhamdulillah, na hiyo historia ya Iqra FM na kile nikiona, unaona hii station with a difference. I remember ilikujaje. Niyokuwa mawimbi hayatokuwa sawa, atakuwa vile alivyokuwa baada ya Iqra, na ni kweli. Kwa sababu for the first time in the airwaves kuna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndio ikasemekana a station with a difference. Bandari Plaza of course ni kwa sababu ilikuwa imechukua karibu floor nzima pale hivi, na ikawa gharama yake ni kubwa, na minara yake ilikuwa kule juu kwenye gorofa ilikuwa huko. Kisha kapatikana pale mahali pale ambapo Ngong Road hapo Adam kidogo ni hafifu mambo ya, kwa sababu tulikuwa tunategemea sana msaada kutoka nje, ikawa misaada inaendelea kupungua. Na alhamdulillah huwezi kutaja Iqra pia na tatawur zake bila kutaja mzee Salim Pembe, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Abubakar Bajabir, kwa sababu kila ikikwama Iqra hata siku hizo wacha sasa ambao ni yeye naibeba peke yake, ilikuwa kila Iqra ikikwama, nendeni kwa mzee Salim, nendeni kwa Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu na muhifadhi na amweke katika mizani hasanati hii. Wallahi ameishikilia Iqra tangu siku hizo mpaka ina maana apart from sasa hivi ambapo tunahisi anaibeba, hata wakati huo bado alikuwa tangu mwanzo watu, hata ilipokuwa hisa kubwa inamilikiwa na SUPKEM alibeba yeye. Allahu Akbar. Yeah, wallahi katika watu ambao kusema kweli wamesaidia Iqra sana tangu siku hizo ni mzee Salim Bajabir. Ameisaidia sana, ameishikilia na hata kuna wakati ilikuwa inafika unaona hii sasa kuisha lakini watu nasema mzee Salim amefanya kitu fulani, na katika watu pia wamejitolea pia wakati wao na nafsi zao, na pia utaona ni kama anaimiliki ni Sharif Hussein mpaka leo hii iko ndani, yani ukikata damu yake hivi tuona Iqra Sharif Hussein na uhusiano wake aliokuwa nao na Khalif pia. Wallahi ilikuwa ni yule, sijui utasema nini, ni kama mandugu ni kama zaidi ya mandugu, kwa sababu acha nikuonyeshe kwa uhusiano waliokuwa nao baada ya mzee kufariki. Sharifu alikuwa anajua mali za Ahmad Khalif kuliko familia yake. Yeye ndio alikuwa akielekeza familia, kitu fulani ni miliki ya baba yenu, kitu fulani. Wallahi hiyo ni more than ndugu Sheikh. Yeye ndio alikuwa anajua undani wa Ahmad, na katika campaign za Ahmad Khalif ilikuja kuchaguliwa Sharif Hussein alichangia mahala pakubwa sana. Mungu amzidishie pia. Sinakwambia mpaka hebu muite siku moja muulize ni nini kilichomfanya abadilishe kiti. Kwa sababu hapa alipokaa Khalif ndio akafa, ilikuwa kiti chake. Kwa hivyo ndo angekuwa amekufa, siku yake ilikuwa haijafika. Sheikh Ibrahim, tuangalie vision ya Iqra tukielekea katika tamati ya kipindi. Vision ya Iqra ilikuwa ni gani? Kwa sababu ukiangalia idhaa zote zinapofunguliwa huwa vision ni kwenda Kenya mzima. Did we have that vision as Iqra FM? Then what happened along the way? Wajua sasa ni kwa hiyo fikra aliyekuwa naibeba sana ni Ahmad Khalif. Na ndio umuhimu wa kuwa ile vision na mission iwe internalized, institutionalized. Kuna mfano mimi utoa, ukienda NASA, na sizungumzie NASA ya siasa, NASA ya kule ya kwenda Amerika kule kwenda huko kwenye fadhaa. Kuna jamaa aliandika mahali kwa ukienda katika lango la kuingia compound yao ya NASA, ukimuuliza yule mlinda lango kazi yako ni nini hapa, kwambia my mission is to take people to space. Mfungua lango pale ame-internalize your mission, nasema ni to take people to the space. Lakini kazi yake ni kufungua mlango na kufunga mlango. Lakini hapa mahali kazi yake ni kupeleka watu huko. Kwa hivyo na mimi nachangia. Sasa tatizo ndilo hilo. Mission ilikuwa inabeba, mission na vision imebebwa na wale viongozi. Na hasa Ahmad Khalif alikuwa naibeba. Na mipangilio yote ende alikuwa nayo. Sasa alipoondoka kidogo, waliokuja
hiyo vision walikuwa hawana nayo, na kama walikuwa nayo, wachache waliokuwa naye, ile hamasa aliyokuwa naye hawakuwa nayo, kwa sababu ya lengo lake ni kuwa na chombo cha Kiislamu cha habari, kwa sababu alikuwa naamini ni chombo muhimu sana katika da'wa, na lazima tuwe nacho ili kuweza kufikia Waislamu kila mahali walipo, tuwapashe habari kukiwa na misimamo fulani, kwa sababu wakati huo, kumbuka, ilikuwa kama tuna jambo fulani kama SUPKEM tunataka kuwajulisha Waislamu, itakuwa ni mainstream media na watafanya editing, watapeleka habari wanavyotaka. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa tu hapo ufungamano kabla ya Iqra kufunguliwa, tumetoa taarifa kuhusu msimamo wetu kama Waislamu kuwa tunaunga ufungamano na hatumuungi mtukufu rais. Wakati huo ilikuwa lazima useme mtukufu rais. Halafu tumetoa pale press statement kwenye boardroom ya SUPKEM, na ikawa hakuna mtu yote atazungumza jambo lingine. Huo ndio msimamo, kwa sababu wanahabari wana tabia ya kuchokora halafu wapate news ambazo zitaweza sio main. Kwa hivyo Ahmad Khalif kama mtaalamu wa mambo ya habari akasema hakuna kuuliza swali, na profesa akawa mkali pia, hakuna kuuliza swali, kwisha. Lakini wanahabari walipotoka nje tu pale barazani, kuna mmoja wetu, simtaji jina, akauliza swali alitoka hata hakuulizwa, alisimama akasema, kwa sababu yeye alikuwa ni kanu sana kuliko sote wengine, na pale mambo yanaanza kubadilika, lakini bado ameshikilia hata kwenye kifua chake amevaa jogoo. Akatoka nje akasema, huo msimamo uliotangazwa hapo ni mtizamo wao, mimi msimamo wangu ni bado niko na mtukufu rais. Hiyo ndio ikawa news. Ile nyingine haikuwa news, ikatrashiwa. Sinaambiwa na habari, mbwa akimuuma mtu sio news. Lakini mtu akimuuma mbwa, that's the news. Hiyo ikachangia pia. Tunataka vyombo vyetu vya habari sisi wenyewe ambao watatoa habari ambazo tunazitaka sisi. Katika mambo yaliyochangia ni wanahabari, ili ukitaka habari zenu zitoke, wao watazifanyia ukarabati, watatoa kile wanachotaka. Ndio ilichangia pia, tunataka kuwa na vyombo vyetu vya habari. Kwa hivyo ilikuwa na nia ya Iqra TV na Iqra ienee kila mahali. Nakumbuka wakati mmoja tunakwenda kufungua msikiti Kiambu, nafikiri ama Kiambu, na hiyo wakati nimebebwa kwa gari ya almarhum Ibrahim Joni, maskini Allah, gari yake ilikuwa ni Iqra tu. Na anything ikihappen, yeye kabla hajaambia mtu yote alikuwa ni Iqra tu. Ndo sasa tukirudi ananiambia, wallahi waliokuwa na vision ya hii idhaa Mungu amewachukua, lakini tutafanya bidii ifike pale tunataka. Mungu amrehemu. Sasa Sheikh Ibrahim, tukimalizia, pengine unaona kama hii vision inaweza kuwa actualized ama ndo pengine ilikwisha hivyo? Vision hii inaweza kuwa actualized. Na unaona kipindi kama hiki sasa, kuwakumbusha watu, kwa sababu watu watatizama hii, inawakumbusha tulitoka wapi na wale walikuwa na lengo gani na walikuwa na maono gani. Unaona, kwa hivyo inawezekana. Na ni kwanza kila mmoja wetu ajiulize, nasema hivi, wao walifanya kile walichofanya. Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi na wewe ambao tuko hai saa hizi tutafanya nini ili tuifikishe mahala pa juu zaidi na tuweze kuwafikia lile lengo. Je, inawezekana sisi kama Waislamu tulioko hivi sasa kuiwezesha Iqra kufikia lengo hilo? Naam. Iqra FM inaweza kufikia kila mahali. Naam. Inaweza kuwa na kituo chake cha TV. Naam, inawezekana. Vipi? Kwanza tuamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha, lakini pia tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sunna yake ni kuwa sisi tufanye kile ambacho tunaweza kibinadamu, kisha tumwachie Mwenyezi Mungu hapo pengine. Aqiluha wa tawakkal ala Allah. Kwa hivyo inawezekana. Na hivi sasa ukiangalia tuna nafasi nzuri zaidi. Ukiangalia hali yetu ya kiuchumi kama Waislamu ni nzuri zaidi, si mbaya kama wakati huo. Ukiangalia taaluma sasa ya watu ambao wana khibra na wenye kujua umuhimu wa vyombo vya habari kama hivi ni wengi zaidi. Ukiangalia nafasi yetu pia katika upeo wa kisiasa ni mzuri zaidi.
Kwa hivyo inawezekana. Kwa hivyo tunahitaji kitu gani? Tunachohitaji kwa maoni yangu ni watu waje wamuunge mkono mzee kama vile mzee Salim Bajaber. Tusimwachie huu mzigo peke yake. Hiki ni chombo cha Waislamu. Tuje pamoja, watu wakae chini, waangalie ni kitu gani ambacho kinahitajika. Na ni wapi tunaweza kufika. Nur Said, katika taathiri kubwa ambazo zimepatikana katika Iqra ni watu, sijui kama mna ihsaia waliosilimu kupitia Iqra. Alikuwa nayo sana Abdul Nasir Kipoma, na wakati huo ilikuwa ni thousands Sheikh. Na sasa hebu fikiri, na hiyo ni miaka mingapi? Zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hebu saizi watu wangapi wamesilimu kupitia Iqra FM? Watu wengi sana wamesilimu, na wengine hata hawakusilimu kwa sababu wamekutana na Muislamu, kwa sababu ya kusikiza Iqra. Wangapi wameongoka? Wangapi wamesaidika kupitia Iqra? Hata misaada ya kibinafsi, wagonjwa wameweza kusaidiwa kwa sababu ya Iqra. Nakumbuka kama ndugu yetu marehemu Sheikh Abu Muhammad, watu wengi sana aliwasaidia na alifanya da'wa kubwa sana kupitia Iqra. Watu wengi wamejulikana kupitia Iqra. Nur Said, nani alikuwa anakujua? Mimi hakuna. Kijana wa kutoka Kondele huko, nikamwambia Araba, Manyata Kaloleni huko. Hakuna. Nur Said umejulikana kwa sababu ya Iqra. Unaona? Kwa hivyo Iqra kusema kweli hata sisi wengine wetu Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia mpaka leo Iqra. Kuna watu wanajua Sheikh Ibrahim Lithome kupitia Iqra, wala si jamii wala. Kwa hivyo hii Iqra imechangia pakubwa sana katika tarehe ya Uislamu Kenya. Itakapoandikwa Iqra ina nafasi yake kubwa sana. Kisha naangalia neno lenyewe na jina lake, nani aliyechagua? Ahmad Khalif. Hiyo ndo ilikuwa ni swali langu la mwisho, nilikuwa nataka nikuulize Sheikh Ibrahim Lithome. Iqra is a very powerful word. Na hii ndio kitu cha kwanza alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pango. Ilikuwaje mukasettle at Iqra? Kwa sababu ukiangalia IQRA maneno manne harufu nne tu. How did you come to settle on Iqra? Lengo la Iqra ni nini? Kuelimisha. Kwa nini kuelimisha? Kwa sababu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaambiwa swali, piga shahada, fanya hivi, kitu cha kwanza soma. Kasema lengo la kwanza la Iqra ni kuelimisha, na ndio inavyofanya, inaelimisha. Iqra imeelimisha. Ndio Ahmad Khalif na wengine wakasema hatuna neno lingine la kutafuta, Iqra. Na ikapatikana Iqra. Na tunajua nje ya Kenya kuna Iqra. Ukigoogle usipoandika Iqra FM Kenya itatoka Iqra zingine nyingi. Naam. Kwa hivyo Iqra FM ya Kenya ilitokana na huu mtizamo kuwa lengo kubwa ni kuwaelimisha Waislamu. Waislamu wengi kuna mambo mengi hawajui, hatuwezi kuwafikia wote. Kupitia idhaa hii tunaweza kuwafikia. Hii ni wasila, ni chombo ambacho Mwenyezi Mungu ametupa tuelimishe watu. Kwa hivyo tutakitaji Iqra, soma. Unaposikiza Iqra unasoma, na kweli watu wanasoma. Mimi mwenyewe nikitoka nyumbani mpaka mahali ninapokwenda lazima nimesoma tu kitu. Kuna kitu nimesoma. Jana nilikuwa namsikiza Dr. Awais Mubarak. Nilikusikia kupiga simu. Na mnajifunza kila siku. Nyumbani unafika jioni na leo tulisikia Iqra kitu fulani. Watu wanaelimika na Iqra. Kuna watu wasiokuwa Waislamu, tumesikia katika ile redio yenu kitu fulani, kumbe iko hivi na hivi. Watu wanasoma Iqra. Ndio lengo. Kuna jamaa mmoja niliwaipanda Kenya Bus miaka hizo. Nimetoka, unajua tukitoka hapo Adams stage Kenya Bus mostly ndo tunapanda. So nimepanda Kenya Bus, nikakaa kando ya dereva hapa. So nikapigiwa simu, nikashika simu, nikaongea, nikamaliza, nikarudisha simu kwa mfuko. Nikaona huyu bwana ananiangalia. Nikamwangalia na ile design anataka kuuliza lakini anashindwa. Mwisho akashindwa kunyamaza, akaniuliza, wewe ni Nur Said? Nikamwambia mimi ni Nur Said. Wewe ndo unasoma magazeti asubuhi pale Iqra? Nikamwambia mimi ndo nasoma magazeti. Nikamwambia na wewe nani? Akaniambia mimi naitwa Paul Ogai. Hata jina nakumbuka mpaka sasa. Paul, inakuwaje?
asema mimi magazeti Mm. yote katika maisha yangu nasikiza Iqra. Mm. Kwa hivyo ulipoongea tu kwa simu, hiyo sauti Mm. ilikuja. Na mwingine ni bwana mmoja anaitwa, alikuwa ni kipofu na anaitwa, nimesahau jina lake, lakini alikuwa ni shabiki sana akitupigia simu. Yeye ni kipofu, Mm. lakini Iqra magazeti ilikuwa Anasikiza. lazima asikize. Mm. Kwa hivyo lengo na madhumuni ya Iqra ni kama ulivyosema, ni kusomesha. Yeah, no. Na ndio maana watu wengi wamepita hapa, wamesoma na Alhamdulillah. wamesomeshwa na wamefanikiwa huko mbele. Na Sheikh, tukimaliza katika mazungumzo yetu, nasaha gani unaweza kutoa kuhusiana na namna ulivyosema watu waje pamoja na kuisaidia hii idhaa? Kwanza nasaha, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Nasiha ya kwanza, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema ya kuwa nchi kama Kenya ambapo kuna huria ya media, kwa sababu kungekuwa hakuna freedom of media, freedom of worship, nchi ambayo inatawaliwa na Wakristo, tungepata wapi sisi ruhusa ya kuanzisha idhaa kama hii? Na Mwenyezi Mungu ametuambia tukimshukuru atakuzidishia. Kwa hivyo kwanza ni shukra, alhamdulillahi ala hadhihi neema. Pili, nasiha kwa wale ambao hivi sasa wako katika idhaa ya Iqra. Labda mnaweza kuwa na matatizo hapa na pale, na wengine wenu mmekaa hapa miaka mingi mpaka majina yenu na Iqra yameshikanishwa pamoja. Kumbukeni mko katika ibada pia. Ni kazi lakini ni ibada, mko katika kazi ya da'wa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokuja kazini, weka hiyo nia, mimi nataka radhi za Mwenyezi Mungu, ni ibada. Nasiha kwa umma wa Kiislamu na hasa viongozi waliotutangulia, walifanya kile ambacho wanaweza. Tusipoteze kitu kama hiki. Ikija kupotea, vizazi vijavyo vikija, Mwenyezi Mungu apisha mbali, wawe wanasoma. Zamani kulikuwa na idhaa ya Kiislamu, itakuwa ni jambo la huzuni sana. Tutamwambia Mwenyezi Mungu nini? Tutasema kunna mustadhafina fil ardh, tulikuwa madhaifu. Kwa hivyo nasiha kwa umma, hii ni amana. Waliotutangulia Mwenyezi Mungu aliwapa taufiki wakaanzisha. Hii ni amana juu ya shingo la kila mmoja wetu, sio mzee Salim peke yake. Lazima tuinue na kila mmoja ajiulize mbele ya Mwenyezi Mungu, nikija kuulizwa nilichangia vipi Iqra, utasema nini? Na kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Kuna wafanya biashara Waislamu wengi, kwa nini msiinue Iqra kwa kuleta matangazo yenu hapa? Hiki ni chombo chetu. Sijui Kijaluo utasemaje, hii ni yetu. Mamarua kaka niga ito kwa Kikuyu. Naona kan wakeigi Kisomali, wakeigi hii ni yetu. So tuweni na ghera, wafanye biashara wa Kiislamu, changia kuleta matangazo hata kama ni classifieds tu, lete tu hapa. Hakuna biashara nyingine Iqra inafanya isipokuwa hiyo, tuweze kuisaidia isimamiwe, iweze kuenea kila mahali. Sheikh, hiki ni chombo cha da'wa pia, tuwezeni kuisimamisha Iqra so that siku ya Kiyama isiwe ni Sheikh Khalifa alianzisha, mzee Bajaber alishikilia, na wewe je, utasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na nataka kuwapongeza wale watangazaji wa Iqra na wafanyikazi wa Iqra ambao wamesimama. Najua wakati mwingine wanapitia wakati mgumu sana, wamesimama imara na Iqra. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho akhira inshallah. Amin ya Rabbi, amin. Shukran sana Sheikh Ibrahim. Hajanitaja lakini mimi pia ni veteran, miaka kama 20 sasa nakaribia. Alhamdulillah. Hatuko mbali sana, na mara nyingi nakumbuka tulikuwa tukikutana sana huko Adams. Sheikh Ibrahim ananiita, ananiambia Nur bana, njoo wewe ni mtu wa Kisumu wewe.
we ni Mjaluo majina we. ya Kiarabu yote Mbona usiweke jina ya kinyumbani kidogo Nur Said Mubarak, Khalfan Khamis, hautaki? Hakuna, yeye ni Ibrahim Lidhome. Kwa hivyo nilisikia mwito wako na inshallah tutaifanyia kazi. nasikia Okech, mara nyingine unasema Okech, sijui nini. Watoto sasa ndo tumewapatia. Wajua lengo langu ni nini Na kudemystify Uislamu kuwa ni dini ya Waarabu, wa Somali, wa Hindi. Na ndio sababu nataka wewe kama Mjaluo zungumza Kijaluo. Mtu kama Dr. Karari, nafurahia siku hizi ana kipindi chake hapa cha Kikuyu. Ni Dr. Salim Karari. Na kufurahia mtu kama Aisha Wangari, na ni miaka mingi mashallah. Ustadha Aisha Wangari. Siaje jite hapa Aisha Ismail Muhammad. No, weka Wangari, watu wajue kuna Wakikuyu pia hapa. Nuro Kech. Kuna mzee pia tunataka lazima tumtaje. Marehemu mzee wa Munyo. Muhammad. Uwezi. Na wakati huo alikuwa pia ni katika Supkem. Mwenyezi Mungu amrahamu. Mwanzilishi wa kipindi cha Kikuyu. Ilikuwa inaitwa Kikuyu Hour. Kila Ijumaa. Anasema kipindi gito kiarudhi omiri gitoro wa Gikuyu. Anasema kipindi chetu kwa lugha yetu. Yeye ndio alianzisha na ile sauti yake, base yake ile. Dayu wa gai ukorona inua. Very good. Assalamu alaikum alikuwa na Faisal kwa Kikuyu. Naam. Akaja akampokeza Wangari. Naona sa Wangari pia Aisha Wangari, na kuna Salim Karari ambaye ni daktari, Juma Mwiruri. Naam, alhamdulillah wanaendelea. Na kipindi pia hiki Dini ya Haki kimefanya kazi kubwa sana. Kina mzee Parvez, Mungu amrehemu, na wengine wengi. Inshallah, shukran sana Sheikh. Tumefaidika, tumenaswihika, na inshallah na wewe pia najua ulikuwa hujui kitu hapo katika tarehe, lakini leo umepata kukijua. Inshallah hii ni mwanga wa Iqra, na tutakuwa tunazidi kukupa hizi tarehe na vile vile mafunzo ili uweze kufaidika na podcast kama hii. Kumbuka Iqra ni bismi rabbika alladhi khalaq, na ndio mwito wetu sisi, na wewe pia fanya bidii inshallah. Kwa niaba ya Sheikh Ibrahim Lidhome, mimi naitwa Nur Said, na maproducer wangu hapo ambao wanafanya kazi nzuri, Bi Aisha, Bwana Abdul Hamid Suleiman, na ndugu yangu hapo Bakari Kulonda katika kamera. Mungu awazidishie kula la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.